بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, na Waislamu na Watanzania wote mliopo hapa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdari Al-Hashimi na kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, tunatoa pongezi zetu za dhati kabisa kwako kwa kutunukiwa shahada ya PhD ya Hishma. Taasisi ya Al-Hikma Foundation inakwambia kwa hakika unastahiki. Kwa kumalizia, taasisi ya Al-Hikma Foundation iko pamoja na wewe na inakukumbusha kauli miongoni mwa kauli za wasemaji pale aliposema, inna akhaka alhaqqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raiba az-zamanu sadda'ak shattata fihi shamlahu liyanfa'ak. Allah kubarik, Allah kuweke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.